need in the future. Maafisa wa polisi mjini Siaya wapo katika hatari ya kupoteza kazi zao iwapo watashindwa kutilia maanani kesi za ukatili wa kijinsia zinazoripotiwa eneo hilo. Kulingana na naibu kamishna wa kaunti ya Siaya Robert Ngetich, kesi za ukatili wa kijinsia zimeripotiwa katika eneo hilo na haswa katika eneo dogo la Nyajuok, na hivyo ipo haja ya wasimamizi kuchukua hatua kali za kisheria. Alikuwa akizungumza katika uwanja wa shule ya msingi ya Ochilo wakati wa siku ya mwaka huu ya maadhimisho ya mtoto wa Kiafrika. Any chief, any police officer who will not report or take action on all gender-based violence, we want to take action on you. So let it be known that all gender-based violence cases should be reported and action taken. And we have to preserve the evidence so that the perpetrators are brought to book. We have to preserve that evidence to ensure that when we parade these people before the law of court, the law of courts, ukosefu wa ajira kwa vijana umechangia pakubwa katika msongo wa mawazo na matatizo mengine.